Huku Rais William Ruto akianza ziara yake kwenye eneo la Mlima Kenya hileo, mbunge wa zamani wa eneo bunge la Mukurweni Kabando wa Kabando amemkemea vikali Rais William Ruto akidai kuwa rais anaendeleza kampeni za chuki kwenye eneo hili. Kabando wa Kabando wanadai kuwa ni mwaka moja tangu kuchaguliwa kwake Rais William Ruto, ila bado wanaendeleza sera za chuki dhidi ya Raila Odinga. Kabando wa Kabando wanamtaka Rais William Ruto kusita kuendeleza tabia hii mara moja. Mbunge huyu wa zamani wa eneo bunge la Mukurweni Kabando wa Kabando anasisitiza kuwa Rais William Ruto hakuchaguliwa kamwe ili kumwaibisha Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwenye ziara yake kwenye eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo bunge la Mukurweni kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara kwa mwaliko wa mbunge wa sasa John Kagushia.